Naitwa ndugu Bahati Selemani Mpawa. Ni mkazi wa mitaa ya Makindo. Swala la amani la nchi hii, tunapenda amani sana. Yaani swala la amani kwenye nchi yetu bwana lina faida nyingi. Amani, hakuna kitu kizuri kama amani. Amani hata usipokuwa na kazi, usipokuwa na maisha ya aina yoyote ile, lakini amani ni ya muhimu mno kokote, kwa sababu amani inakuruhusu kwenda mahala popote na kufanya chochote kile. Lakini kama huna amani, huwezi kufanya chochote kile unachojisikia kufanya. Kwa hiyo kitu kinachoitwa amani bwana, amani ni kitu kimoja kikubwa mno ndani ya nchi yetu. Mimi kwa Watanzania wote, yani ushauri wangu ni kwamba ninachoomba amani tuiendeleze. Amani tuizingatie bila kuangalia vyama, kwa sababu amani haina vyama. Amani haichagui. Amani imechukua watu wa aina zote. Haijalishi wewe una uwezo, huna uwezo, ana mwenye uwezo vile vile, haiangalii. Wote mnategemeana tu. Na wote mnahitaji maisha yenye amani. Sasa kama wewe mwenye uwezo utakuwa na uwezo alafu amani ukakosa, una maisha gani? Maisha hayapo. Haya, mimi ambaye sina uwezo, sina amani, nina maisha yapi? Hamna maisha hapo. Kwa hiyo hii bwana haliangali, haijalishi kwa mtu yote mwenye uwezo asiyekuwa na uwezo. Amani imechukua watu wote, imeunganisha. Kwa majina anaitwa Rebecca Godfrey, ni mkazi wa Mzolani. Kwenye kuzungumzia swala la amani kwa mkoa wetu wa Shinyanga pamoja na Mzolani kwa ujumla, mkoa huu unaonyesha amani kwa wanajamii wote, wanaruhusa kutembea. Tunaona hata ile Oktoba 29 sawa palikuwa kuna vurugu, lakini watu kwenye mji wetu palikuwa kuna amani kwa asilimia sio asilimia chache sana, lakini amani ilikuwepo. Na pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuimarisha ulinzi na usalama katika nchi yetu na katika mkoa wetu. Tunamshukuru sana Mama Samia, Mungu aendelee kumweka. Wito kwa wananchi ni kwamba kila mwananchi awajibike kulinda amani yake, na kila mwananchi anatakiwa ashughulike kwa kulinda amani kwa kila mmoja, ulinzi na usalama. Kwa majina naitwa Filipo Maganga Machia, ni mkazi wa Shinyanga Manispaa Kitangeli. Mimi ni kijana mzalendo kabisa. Nahitaji nizungumzie swala moja kuhusiana na amani. Amani bwana ikipotea katika mfano familia, usifikiri kama kuna jambo lolote linaweza likatendeleka kama la maendeleo. Ni sawa sawa na kwenye taifa letu. Tunao mifano mingi ambao pasi hata kusimulia kama wewe mtazamaji. Mfano Oktoba 29. Mnaona jinsi ambavyo amani ilivyovurugika, watu walipoteza mali zao, watu walipoteza wapendwa wao. Umeshaona? Kwa sababu ya kukosa tu nini? Ya kukosa amani. Kwa hiyo tuendelee Watanzania kuilinda hii tunu ya amani. Wenzetu walipambania, wapo waliomwaga damu kwa ajili sisi tuweze kuishi vizuri leo. Ndio maana unaona nchi yetu bado iko na amani. Amani ikikosekana, hata utulivu unakosekana. Mfano mzuri sasa hivi tunazungumzia vita vya Marekani, Israeli dhidi ya Irani. Angalia nchi zile ni tajiri, zina vitu vingi, lakini kwa sababu ya kukosekana amani mpaka sasa hivi sidhani kama zile nchi, sidhani kama Irani inatamanika hata kwa kuitazama. Umeshaona maisha yamepanda, mafuta yamepanda bei, hata bidhaa zingine zimepitiwa huko kwa sababu ya nini? Ya kukosekana kwa amani. Angalia nchi za Sudani, umeshaona wale watu mpaka leo wanaishi maisha ya taabu kutokana na nini? Kukosekana kwa amani. Kongo, umeshaona. Kwa hiyo sasa tusiingie kwenye mkumbo huo. Sisi wa Tanzania sio watu wa hivyo. Sisi ni watu ambao tumeshazoeleka kuwa ni watu wa nini? Watu wa amani. Kwa hiyo tuilinde sana amani kama sisi tulivyoikuta ikiwa hivi, tuitunze hata vizazi vyetu vijavyo viikute tukiwa na amani. Amani tukiivuruga, hakuna maendeleo, hakuna maisha. Mimi kwa majina naitwa Firdausi binti Juma, mkazi wa Shinyanga mjini. Tukielezea swala la amani, swala la amani katika nchi yetu ya Tanzania ni swala
nzuri sana, kwa sababu bila amani mtu huwezi kuamka ukaenda kufanya shughuli zako. Bila amani huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tujitahidi sana kuitafuta amani yetu, kwani amani ndio kila kitu. Ukiwa na amani utaweza kuamka, ukiwa na amani utafanya mambo yako yote vizuri. Maoni yangu kwa Watanzania, tuidumishe amani yetu. Tuidumishe amani yetu kama ilivyo, tusitafute chokochoko ambazo zitakuja kuvunja amani yetu. East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inaitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya, na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania. Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.